Karibu tena mpenzi na mtazamaji wa channel yetu pendwa ya Macbest TZ. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kuna neno la subscribe. Tunaomba ubonyeze button hiyo kusudi kuweza kuwa nasi kila tunapokuwa tukiweka video zetu kuweza kupata taarifa kamili. Bado tuko katika dirisha dogo la usajili ambalo lilifunguliwa Disemba 16, 22 mwaka huu. Na ni dirisha ambalo mpaka sasa limeonyesha nia ya dhati ya kubadilisha vikosi vya timu mbalimbali, kwa maana ukiwa unaangalia ni timu nyingi zimeamua kufanya marekebisho, nyingine zimeachana na wachezaji ambao wanaona kwa sasa hatuna tena uhitaji nao kulingana na ligi inavyoendelea pamoja na mzunguko ulivyo. Na tukiangazia kwa upande wa Simba, wameonyesha nia ya dhati ya kuhitaji kufanya usajili wa wachezaji wakubwa tu, kwamba wanataka kutengeneza kikosi kwa ajili ya klabu bingwa. Kama tunavyojua klabu bingwa inaelekea kuanza muda si mrefu, lakini tutaenda kujua ni nani atakuwa bingwa na nani atakuwa sio bingwa kwa msimu unaopelekea, maana tumeanza raundi ya pili. Na mpaka sasa Yanga Simba wameonyesha nia ya dhati ya kuhitaji kuchukua saini ya Manzoki, lakini pia ya Saido, lakini la kushangaza zaidi ni pia mapenzi ya dhati ya Jose Luis Mixon, ambaye anaonyesha moyo wa dhati wa kuhitaji kurudi tena katika wekundu wa Msimbazi. Kama ilivyokuwepo kwa Chama, aliweza kuondoka lakini akaweza kurudi. Kwa hiyo tunaendelea kujipanga na kusubiria taarifa kamili kusudi tuweze kujua ni nani ambaye atakuja kujiunga na wekundu wa Msimbazi, kama ni Jose Luis Mixon au ni Manzoki au ni Saido Tibazonki, kwa maana mpaka sasa wote wanaonyesha nia ya dhati ya kuhitaji kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Lakini pia wekundu wa Msimbazi nao wanaonyesha nia ya dhati ya kuhitaji msaada wa vijana hao katika timu yao, maana ni vijana ambao tunajua kazi yao, ni watu ambao wapo accurate na kazi zao, wanafanya kazi ambazo zinaeleweka, na mimi naamini wataongeza chachu katika ligi ya Bongo. Kama ni mara ya kwanza una subscribe, una kuja katika